hii ibo itaita kula mdugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na volume clubs nne. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi. Amepatwa ndani ya room yake huko 6202. 1602 pale inaitwaje? Lamek. Penye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advert. Akashikwa nikapigiwa simu ndugu afika kwa ameshika kuja mtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls. Tutoke hapa kama media, tutafute story. Amenipiga ngumi. President, yes. Swali la mwisho. Kwa hivyo ina maana unataka atoki. Atoki paka paka bwana wangu fika na nilipwe. How much is that? I use my mouth to tell jokes. This is he mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah? Eh. Ndio hiyo bro. Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa? You're the complainant. Sit that. Please tell Kenyans they should not delete the video. I have the full video. Huh? Yeah? Ndio hiyo. Amegonga ngumi akanishika hapa kaniguara. Ndio hiyo hapo. I'm doing this so that he does not leave this gate. Na mimi naheshimu wa Tanzania. Wa Tanzania don't take it, don't get it twisted. Amoneza angekuja Tanzania angesema Erick amenita Kenya amenitenda dhambi. Sasa nasema ukweli, siku nataka kusema. Mimi napenda Tanzania, huko ni kwetu. That's my second home. Okay. So msidanganye wa Tanzania. Nimwambia kitu Amoneza amefanya. Yeah? You have proof of transaction. Yes, I'll take my phone and play you a voice note, me talking to Harmonize. Musi ondoki. Nikimuliza leo, na record manager wake akisema. Both video and audio. Erick? Yes. I think you want to. Yeah? Atote. Jana shua jana kudeliver. Kokoriko. Alilipwa 300,000. Leo, tukua na ndege asubuhi ya kwenda kwa volume. Akakataa kuamka. Akaniambia kwa text and show you all these things. CND. Yeah, hapo volume walitoa 150, wakatoa 50, nikatumiwa so leo niko na kwa mpesa nitaonyesha ilikuwa tafanye mpe. Akanambia kaka, siendi sibanduki Mombasa bila hela zangu. Nikamwambia kaka niko na hela, I'll show you the text. Harmonize Erick Omondi. He didn't want to go, he wanted then. I'm the one who booked his flight. Nimepigiwa, I have evidence. Now this one, there seem to be change in your flight. Harmonize wanted to leave Kenya. Angeenda Kenya, ningeshikwa na volume. Juu sasa ningeulizwa tulikuwa pesa mpatia Harmonize kwa wapi hapo Tanzania. Today my branding ina chini. And I came here to protect him. Swali lingine inasemekana kwamba tu ni tapeli kulingana na bodyguard wa Harmonize. Vipi? Anadai kwamba wewe ulipewa pesa lakini nani mabusu? Hebu fungua geti. Fungua geti. Nani mabusu hapa Kenya? Mimi naondoka. I'm free. Harmonize cannot do that. Who is the tapeli? Is the con man. I'm free. I can walk away. Thank you.